Najua kuna wengine wanahoji. Vipi kamanda amekuja hapo? Naomba niwakumbushe mheshimiwa. Mimi ni mwanasheria lakini nilisoma hesabu kidogo naijua. Kuna hesabu moja ni rahisi sana hii. Na hao wengine wanaohojihoji naomba waelewe. Kuna hesabu darasa 4 ilikuwa inasema if A is equal to B and B is equal to C, therefore A is equal to C. Kwa Kiswahili kama A ni sawa sawa na B na B ni sawa sawa na C, kwa hiyo A ni sawa sawa na nini? Na C. Maana yake A ni chama tawala. Na B ni serikali halali. Mjishangilie. Na C ni vyombo vya dola, ndio sisi. Sasa kama chama tawala, serikali, vyombo vya dola, sasa wewe jiulize, hey, kama ziko tu sima yake nini? Hii ni hesabu ndogo sana. Na haijawahi kukosolewa na ma PhD au ma profesa wowote. Mwisho, naomba niseme neno moja. Nini ni chama cha mapinduzi? Hamna sababu ya kulialia. Serikali ni yenu na vyombo vya dola ni vyenu. Sasa nikiwaambia CCM wesema hakuna kulia. CCM hakuna kulia. CCM hakuna kulia. Hakuna kulia. CCM hakuna kulia. Kwamba mnacho kutua nacho zaidi ni hizo sauti zake. Pia makofi mengi hapa. Huyo ni kamishna msaidizi wa polisi Jonathan Shani. Ametumwa na waziri wa mambo ya ndani na afande